umri wa miaka 7. Ebu tuchomoke kwake Wesley Gibson. Tukuje kupata moja kati ya wale wauaji shisha. Huyo ni Wesley Gibson, tuchomoke Araizo. Tukuje kupata hapa masimresha kapare mwede Frank kama huyu, ambaye ni assassin. Cheki. Wololo yaye. Alala yaye. Mwenyewe ndio huyu. Cheki. Alikuingilia akapata moja kati ya masekretari wao. Na akaambia sekretari wao, usijali, sijakuja kukuua. Ningekuwa nimetumwa nikuue, hapa basi ningesha kuua tayari. Sikiza. Alas, your name will come up, you'll be dead already. If your name did come up, you'll be dead already. Lakini akamwambia hapa basi bila shaka pale, nataka uchunguze nani anatengeneza haya marisasi. Nataka uchunguze nani anatengeneza haya marisasi. Mwanzo kuna mtu ambaye anatumia hizi marisasi kutuua, na hatuwezi tukamjua hapa basi kwa sababu zile marisasi anatumia sio marisasi mzuri. Yule sekretari kuchunguza akadai hapa basi haya marisasi yamefichwa. Hatuwezi tukajua ni bunduki gani, na hatuwezi tukajua inatengenezwa wapi, na hatuwezi tukajua ni nani hata ambaye hapa basi anazitengeneza. Lakini kidogo manza kapigwa risasi. Kumbe huyu muuaji kuna watu wanataka kumuua. Cheki. Huyu assassin, kuna mtu, kuna watu wanataka kumuua. Wololo yaye, yule assassin sasa, kuna watu wanataka kumuua. Lakini sasa huyu muuaji ni moja kati ya the most dangerous assassin. Aliamua kugira aditi. Kugira aditi. Kugira aditi ni ile hali basi ya kukuja ukiwa hapa basi na uchupafu, ukiwa na nguvu zingine extraordinary. Kwa hivyo sasa aliamua kugira aditi. Ndio huyo sasa. Bas. Anakuja na speedy ya umeme. Akipita, makaratasi zinaondoka. Cheki. Mwanzo ni assassin ambaye ni hatari kubwa. Ni wa kikosi cha fraternity. Ni wa kikosi cha fraternity. Ni wazimu. Cheki venye anapita. Mbio, sekretari wake ashauawa. Kisha akavuka na kiostel kama hiyo shasha. Ai. Kisha akachomua mabunduki zake, nimeshakwambia ni assassin. Kuchomua mabunduki zake, wale wenye wanajaribu kumuua, akapiga huyo kumaliza. Akapiga mwingine kumaliza. Akapiga mwingine aya kumaliza, mpaka risasi inapiga kona. Risasi inapiga kona, brother. Akajishikilia upande wa nyuma. Huyu mmoja kati ya wenye wanamtafuta kumaliza. Kufumba na kufumbua macho upande wa nyuma. Akamalizwa. Lakini na yeye, hawa wauaji walikuwa watu wa mikono. Kuna moja kwa jina la Cross ndiye alikuwa anamtafuta amuue. Kwa hivyo alimfanyia stari gani? Cheki. Jamaa akachukua simu. Akapiga yule muuaji. Akamuuliza, why don't you show yourself if you want to fight me? I have a perspective from the future. Lakini akambo, those were just decoys. You don't destroy something that's been around for. Aliambora mna gani? Those are just decoys. Hawa ni watu tu wa mikono nilikuwa nimetafuta. Deco, I have to stop this. Really? You know this. So why don't you face me yourself? Never send sheep to kill a wolf. They were just decoys. Goodbye, Mr. X. They were just decoys. You are the target. Kwa hivyo, akafanyiwa stara gani? Cheki! Pigwa risasi kumalizwa. Yule assassin alipigwa risasi risaini kama hiyo kumalizwa. Nani alimpiga risasi? Ebu turudishe hiyo risasi mpaka pale mapo imetoka. Mwanzo, hiyo risasi sasa mimi mwenyewe mtazamaji, mimi mwenyewe nairudisha hiyo risasi. Pahari imetoka shasha. Pahari imetoka. Hiyo risasi imetoka kwa hili bunduki. Cheki, ni mimi nafanya hii kazi. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya hiyo kazi. Hiyo ni mimi tu, ndio huyo Cross. Cross. They were just decoys. They were just decoys.